Hapo timu ya Bandari imezindua rasmi Mandy Kasa Mbungo kutoka Rwanda kama kocha wao mpya. Mbungo amesema kuwa analenga kuwasaidia wana Bandari kuchukua mataji humu nchini na pia kuiwezesha timu hiyo ya Bandari kuiwakilisha Kenya katika kipute cha bara la Afrika. Pia kocha huyo ameweka wazi malengo yake ambao ni pamoja na kukuza wachezaji zaidi ambao wataweza kuhusishwa na kikosi cha taifa cha Harambee Stars. Na gisi wamenichukua na gisi wamenisogelea wame kwa kuongea wanaonyesha project yao ndio inanisaidia. Sana sana mimi kinaambia kama unanipatia safari ya kwenda kwenye challenge, safari ya kwenda kwenye trophy na unaniomba nisaidie na vijana kwangu nasikia ni project nzuri. Lakini kama utaniomba kwenda trophy peke yake na unipati time inakuwa ni shida.